Je, nina hatia kumwacha binti yangu akiweke chumba chake? Binti yangu Stacy wa miaka 15 anakaa kwenye chumba kimoja kati ya vyumba viwili chumbani mwangu ambacho kiko na choo chake peke yake. Ni chumba kikubwa ambacho kina madirisha makubwa na ni kizuri sana. Hivi punde nimemchumbia mpenzi wangu wa miaka 3, anaitwa Alice. Na mwenye nyumba wake hivi aliongeza bei ya nyumba. Kwa hiyo tulipanga kwamba tutahamia kwangu waishi pamoja na mimi. Yeye ana watoto. Ana wasichana wawili, miaka 13 na miaka 10, na wavulana wawili, miaka 11 na miaka 9. Pia ana mimba. Ana ujauzito wa binti yetu ambaye atazaliwa miezi 5 inayokuja. Nilimwambia kiwazi kwamba binti yangu aliniambia kuwa ikiwa yeye Alice atakuja kuishi nasi, basi sharti lake ni moja tu, kwamba akae kwenye chumba chake ambacho anakaa, kwamba hakuna mtu atakuja kukaa naye kwenye chumba chake. Na kusema ukweli, nikakubaliana na yeye na nikamkubalia kwamba anaruhusiwa kukifunga chumba chake. Na jambo lingine ni kwamba pia niliongea na mtoto wangu wa kwanza wa kiume, ana miaka 24. Yeye akaniambia kwamba naweza kutumia chumba chake kwa sababu tayari yeye ameshatoka, anaishi nje na ana mke wake. Kwa hivyo alituambia kwamba tunaweza kutumia chumba chake kile cha zamani na hana tatizo. Binti yangu anapanga kwenda shule katika jiji hili ambalo tunaishi. Kwa hiyo nilimwambia kwamba hata akiwa chuo kikuu anaweza kuishi hapa nyumbani, na nyumba hii ataishi, akitaka kuishi maisha yake yote pia anaruhusiwa kuishi, manake ni nyumba ambayo nimemridhisha yeye. Nilinunua nyumba hii tukiwa na mama yake, na pia sehemu kubwa ya nyumba hii ililipwa na pesa za bima za mama yake miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo sawa kwamba yeye ndio atakayerithi nyumba hii. Alisema kwamba yuko sawa, bora tu aachiwe chumba chake kimoja ambacho kiko na choo chake, na pia haruhusiwe kufunga mlango wake. Huko ndani ana jiko lake na na jokovu lake dogo. Kwa hivyo amejipanga kuwa ataweza kuishi kwenye hicho chumba chake bila kusumbuana na mtu yoyote. Na pia pili, Stacy ataiachia chumba. Kuna chumba ambacho alikuwa anakitumia kwa miradi yake ya sanaa na kutengezea video zake. Akasema kwamba atakiacha chumba kile na vitu vyake vyote atavihamisha viingie chumbani kwake. Kwa hiyo chumba hicho hata kama kinaonekana ni kikubwa, kitakuwa kimefinyana tayari sana, kwa sababu atahitaji ile nafasi ziada kuweka vyombo vyake vya kazi alivyokuwa akiviweka kwenye kile chumba alichokuwa akitumia kutengeza miradi yake. Kutakuwa na chumba kwa mabinti wa Alice wawili, na pia watoto wa Alice wawili watakuwa na chumba chao. Chumba chao ni kile ambacho mtoto wangu wa kiume alikuwa anaishi. Alafu kuna chumba cha chini ambacho kwa sasa hakitumiki na mtu. Hicho nitakitengeza ili kiweze kuwa tayari chumba cha mtoto wetu huyu ambaye atazaliwa mgeni. Alice anafikiria kwamba hivi si sawa. Anaona kwamba ni makosa kwamba tulifanya uamuzi huu bila yeye kuhusika. Na pia anafikiria kwamba atawahamisha binti zake wale wawili chumbani mwa Stacy, na kwamba Stacy arudi kwenye chumba kimoja kidogo ambacho binti zake wangekuwa wanaishi. Binti zake hao wawili tayari wanaishi katika chumba kidogo zaidi ya kile ambacho wanaingia. Kwa hivyo wakiingia kwenye hicho chumba chingine watakuwa ni kama kupanda cheo, kupata chumba kikubwa zaidi. Pia anafikiria kwamba sio sawa kwa sababu Stacy ana choo na bafu chumbani kwake. Na kwa hiyo anaona kwamba vyoo havitatosha kwenye nyumba ile. Na pia hafurahii kwamba Stacy anaruhusiwa kufunga chumba chake.
Kulikuwa pia na mambo madogo madogo ambayo hakukubaliana nayo, lakini ambayo mfano nilimwambia Stacy wakati atakuwa anawaangalia watoto atalipwa pesa ya uyaya wa kuangalia hao watoto kwa muda, kwa sababu hilo si jukumu lake. Yeye alisema kwamba Stacy hafai kulipwa hata akiwaangalia watoto wake. Jambo lingine ambalo hakukubaliana nalo ni kwamba nilimwambia Stacy kwamba lile gari nitampa. Gari lenyewe lilikuwa ni la mamake. Kwa hivyo akipata idhini ya kuendesha gari nitampa gari hilo lililokuwa ni la mamake. Sisi tuna choo chetu wenyewe kwenye chumba chetu, mimi na Alice. Na hiyo nyumba ina vyoo vingine vitatu zaidi. Kando na choo, kila chumba kiko karibu na choo. Chumba kimoja kiko karibu na choo cha wale wasichana. Chumba cha wasichana kiko karibu na choo moja. Chumba cha wavulana pia kiko karibu na choo nyingine. Kwa hiyo kila chumba kiko karibu na choo. Hakutakuwa na tatizo la vyoo vya kutosha kwenye nyumba hii. Nilimwambia Alice kwamba masikizano yangu na Stacy hatuwezi kuyarudia. Yameandikwa na yamekamilishwa. Hiyo tu ndio ilikuwa maagano yangu na Stacy, ili Stacy amruhusu Alice kuingia kuishi na sisi bila kukasirika wala bila kuwa na kinyongo chochote. Mimi nina ofisi yangu ambayo nahitaji kwa sababu ninafanya kazi nyumbani, na pia nina miradi kando ambayo hakuna nafasi nyingine hapo chumbani kwenye hiyo nyumba ambayo inaweza kufanya. Nilimwambia kwamba anaweza kufanya chochote na kile chumba kile chumba cha kukaa cha kushindia, lakini hiyo tu ndio hakuna chengine tunaweza kufanya. Hicho ndio chumba ambacho anaweza kufanya chochote nacho vile anavyotaka, maana hakuna mtu anakaa hapo. Hatuwezi kununua nyumba kubwa zaidi ya hii tunayoishi sasa. Pengine Alice apate kazi ambayo itamtengezea pesa nyingi zaidi, kwa sababu hali ya pesa sasa haituruhusu. Tayari nyumba hii ni kubwa na inatutosha sote ambao tutakotakana kuishi kwenye nyumba hiyo. Kama vile unavyojua nyumba sasa ni ghali zaidi. Nilimwambia hivyo kwamba yeye kuingia kuishi na sisi hata sitamtarajia atakuwa tayari halipi nyumba. Kwa hiyo hatalipa tu 15% ama 20% ya mahitaji ya nyumba. Na ikiwa tungeifanya ya sawa kwa sawa, angelipa kama 25% hadi 30%. Pesa zetu tunaweka kando, na tulikubali kwamba kabla ya kuoana tutaandika makubaliano. Alice anaonekana kukasirika tu kwamba sitabadilisha masikizano yangu na Stacy, na anasema kwamba mimi ninamharibu Stacy na kumfanya kuwa kama malkia wa nyumba ile. Kusema kweli, binti yangu anakuja kwanza. Aliishi kwenye hii nyumba maisha yake yote, na tayari ninajua kwamba itakuwa ni hali ngumu sana kubadilisha maisha yake ili watu wote hawa watoshe kwenye nyumba hii. Kama vile ninavyompenda Alice, ninapenda na nataka uhusiano wetu huu ufanye kazi. Ikiwa ni kuchagua kati yao wawili, basi uhusiano wangu na Alice utabidi uishi, na ni jambo ambalo niko tayari kufanya. Nilimwambia kwamba ikiwa atakuja kuishi na sisi na tabia hii ya mama wa kambo mbaya, basi huo ndio utakuwa mwisho wa mambo kati yangu mimi na yeye. Anafikiria kwamba mimi sitaki kumsikiza. Je, nina hatia? Mwandishi alipewa mawaidha kadhaa na maoni kadhaa na watu, na baada ya wiki juma moja alileta
alisasisha hapo, alielezea yale ambayo yalikuwa yametokea na kujibu maswali kadhaa aliyoulizwa na wasomaji. Kwanza akasema, nilipata mawaidha mengi sana yaliyonifungua macho kuhusu maandishi niliyoandika hapa. Kwa hivyo ninaona ni vizuri kuwapa kila mmoja hesabu ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika tangu mara ya mwisho nilipoandika ukurasa huu ama hadithi hii. Kwanza, kuyajibu maswali kadhaa ambayo yanaonekana yalikuwa yanatokea kila wakati. Nilishindwa kusoma yote na kujibu kila moja, ingawaje bado najaribu. Kwanza, mtoto wangu wa miaka 24 ni mtoto ambaye nilimzaa kabla sijamuoa mke wangu marehemu ambaye alikuwa ni Mama Alice. Yeye ana vipaji vyake kando katika wasia wangu, lakini anajua kuwa nyumba itaenda kwa mdogo wake wa kike, kwa sababu anaelewa jinsi tulivyonunua nyumba hiyo. Dada yangu ndiye atakuwa msimamizi wa binti yangu ikiwa jambo lolote litatendeka kabla binti yangu hajafikia umri wa kurithi mali yangu. Na ninampenda dada yangu sana kama jinsi ninavyompenda kila mmoja, na yeye anampenda mpwa wake. Wanapendana sana na wanasikizana. Ninamwamini kabisa, na ikiwa jambo lolote litafanyika, ikiwa bado Stacy hajafikisha umri wa kurithi mali yangu, basi ninajua kwamba atamsimamia vizuri mpwa wake. Ndiyo, hiyo nyumba iliyo chini sio nzuri kwa mtoto mchanga, lakini nilikuwa ninajaribu tu kutengeneza kila chumba ili itoshee watu wote. Hata hivyo, mtoto mwenyewe atazaliwa baada ya miezi 5. Kwa hiyo hatutamweka chumbani huko peke yake, tutakaa na yeye kwa muda. Kwa hiyo ninajua kwamba hata kitanda chake tutakiweka tu chumbani kwetu kwa muda mrefu, na baada ya hapo haitakuwa jambo kubwa. Yeye anaweza kuenda kwenye chumba chingine. Pia sikutaka kuisongeza ofisi yangu, imekuwa hapo kwa miaka hiyo yote na sikutaka kuitoa. Nitakubali kwamba tulianza kutengeneza hicho chumba cha chini na kimekuwa tukikitengeneza kwa muda mrefu hadi sasa hakijaisha, lakini hakukuwa na sababu yoyote ya kuiharikisha kwa sababu hakukuwa na mtu wa kumweka hapo ndani. Haya yalikuwa ni mabadiliko makubwa, na pia nilikuwa ninatafuta nafasi ya kuweka kila mmoja. Kwa hiyo chumba kilichotokea nilikitafutia kazi, na kwa muda huo wote tumekuwa wawili tu, mimi na Stacy, kwenye nyumba hii tukitembea huku na huku. Kwa hiyo hatukuona haja ya vyumba vingi, lakini sasa ghafla binvu imetulazimu kuhangaika kutafuta nafasi ya kuweka watu wengi zaidi. Ndio maana hata nilikuwa nafikiria kuhusu kuweka mtoto mdogo kwenye chumba cha huko chini. Mimi na Alice tuliongea kuhusu ndoa na watoto wakati tulipokuwa tunachumbiana, na sote tulitaka kuoana na pia tukataka watoto, na pia nilikuwa nataka kupata watoto zaidi. Ingawaje mimba hii haikuwa ya kutarajiwa. Ilikuwa ni mimba ya Alice pamoja na kule kuongezwa kwa bei ya nyumba, ndio ilitufanya tutake kuhama kwa haraka, na ndio ikamaanisha kwamba lazima Alice na watoto wake wahamie kwangu, na ikawa ni jambo la kufanywa kwa haraka. Na nilijua kwamba atahitaji mahali pa kwenda baada ya kutoka kwenye ile nyumba aliyokuwa akikodisha. Lakini mimi sikutaka mtoto wangu ateseke mahali pa kuishi. Nilitaka mtoto wangu akizaliwa awe na mahali pa kuishi, nawe ninaishi naye. Sikuwahi katika maisha yangu kutaka mtoto wangu aishi mbali na mimi. Ndio maana nilikuwa mwepesi wa kutaka
kumleta Alice aishi na sisi, ili mtoto atakapozaliwa awe yuko ndani ya nyumba ya baba yake. Ilikuwa Ijumaa na Stacy akanitumia barua pepe akiuliza kuhusu pesa yake ya mfukoni. Nilikuwa na Alice wakati huo, na nikaenda nikamwelezea kuhusu jinsi ninavyokuwa huwa ninampa Stacy $100 kwa wiki. Alice anafikiria kwamba hii ni imepita kiasi, anafikiria kwamba sio sawa, na akaileta kwa mfano, akasema kwamba nina muharibu Stacy. Alisema hivi wakati nilipomwambia nilikuwa namtumia Stacy pesa zake za mfukoni, lakini wakati huu Alice pia aliuliza ikiwa watoto wake pia watapata pesa kama hizo wakati tutakapooana. Nilimwambia kwamba siku huko mbeleni, siku za usoni, binti yetu ambaye tutamzaa mimi na yeye pia atapata pesa zake za mfukoni tu kama Stacy, lakini wale wengine sikuwa na mpango wa kuwapa pesa za mfukoni kwa sababu walikuwa si watoto wangu, ni watoto ambao wako na baba yao. Alice alikasirika. Alisema kwamba Stacy anaharibu pesa kwa viatu na mapodozi. Hapo awali amemkashifu Stacy kwa kuvaa viatu vya hali ya juu na kujipodoa. Alisema kwamba ninampendelea Stacy na kwamba hii ni kama ubaguzi. Alilalamika na kusema kwamba mimi nikumwacha Stacy kununua vitu na kadi yangu ya banki na kuweka kadi yangu ya banki kwenye simu ya Stacy, wakati hata simpi Alice kadi yangu. Anasema kwamba ikiwa pesa zozote tutaenda kuwapatia watoto, basi zitaganywa sawa kwa sawa. Nilipomwambia kwamba hiyo haitafanyika na sitaenda kupunguza pesa ambazo huwa ninampa Stacy, alinifokea na akasema kwamba mwanamume anaishi peke yake na binti yake na kumfanyia na kumtendekeza ni jambo ambalo sio zuri. Inaonekana ni jambo ambalo ni makosa, na anaonekana kwamba wewe akasema kwamba mimi nilimbadilisha mke wangu aliyekufa na binti yangu na kwamba ninahitaji niache. Hapo ndipo nilishtuka. Nikasema kweli nimekuwa nikilenga haya mambo ambayo nayaona kwa Alice, lakini sasa nimeona kweli kwamba Alice ako na vitabia ambavyo sitaweza kuishi navyo. Akaanza kuniambia kwamba, kunionyesha jinsi sio sawa mimi kuwa karibu na Stacy, na kwamba yeye hataki watoto wake kutengwa, na yeye pia hataki watoto wake kuonyeshwa kwamba wao hawako sawa ikiwa tutaoana. Lakini nilimkatiza na nikamwambia kwamba sioni kwamba sisi tunaweza kuoana, na kweli hatustahili kuoana. Nilimwambia kwamba sitaki aishi na mimi na kwamba tutaenda kutafuta njia nyingine. Kwa hakika dada yangu na kaka yangu na baadhi ya rafiki zangu walikuwa wameniambia mambo kadhaa kumuhusu Alice, ambayo pia nimesoma katika maoni ambayo mmenipatia. Kusema kweli, wao walikuwa wapole zaidi kulihusu. Nilikuwa nampenda, hata sasa bado nampenda, na nilikuwa sioni mambo waziwazi. Nilimwambia kwamba kila wakati nitahakikisha kwamba mtoto wetu ana nyumba, ana mahali pa kukaa, na kuwa yeye itabidi atafute jinsi atakavyoangalia watoto wake mwenyewe. Hii ilizua vita vikubwa. Alinipazia sauti, akaniita mwanaharamu,
akanilaumu na akamlaumu Stacy kwa kuharibu mahusiano yetu. Akaniambia kuhusu hali ya maisha yalivyokuwa na jinsi mimi naishi katika nyumba kubwa peke yangu wakati yeye anateseka kutafuta mahali pa kuishi. Pia akaniambia kuhusu msukumo wa damu ambao atapata wakati yuko na ana mimba ya mtoto wetu, na mimi nakataa kumpunguzia uzito. Na kweli nasihisi vibaya, na pia nina wasiwasi kuhusu hilo. Mwishowe alianza kulia na akaniambia nitoke. Katika miaka 10 ambayo mke wangu alipofariki, huu ndio uhusiano wa kwanza nimekuwa nao na mwanamke ambao umekaa kwa muda mrefu. Ninampenda na hili linaumiza sana. Nilimwambia Stacy kwamba si lazima ajilazimishe kuhamisha vitu vyake katika chumba kingine, kuwa Alice harudi. Alice hatakuja kukaa na sisi. Na tukakumbatiana, akaniuliza ikiwa ni yeye alisababisha haya. Nilimwambia hapana. Nilimwambia kwamba kweli nahisi kwamba kumwoa Alice lingekuwa kosa kubwa. Hata wawili hao kama wangekuwa marafiki, bado ingekuwa tu ni kosa kubwa. Mimi kila wakati nilitamani kuwa na watoto zaidi, na ninamkosa mke wangu sana. Lakini mambo kila wakati hayafanyiki vile tunavyotaka. Ningependa kuwa na mke. Kwa hiyo nina hakika kuwa uhusiano wangu na Alice kwa hakika umeisha. Hata kama tunaenda kulea mtoto pamoja kwa wakati ujao. Binti yangu mpya anaweza kukaa katika chumba cha mwanangu wa kwanza wa kiume, wakati tutakavyoweza kusizana na Alice kuhusu mahali mtoto atakaishi. Na mimi sisikitiki kupata mtoto mwingine. Hata natamani kama mambo yangekuwa vyema zaidi. Hivi vitabia vya Alice vilikuwa, lakini sikuwa naviona. Lakini nasema ni afadhali nimeviona sahihi kama bado hatujaoana kuliko kama ningeviona hivi vitabia baadaye. Hapo ndipo mwandishi alimaliza kujielezea hadithi yake. Alipewa comments kadhaa na Still Swaying alimwambia, ninashangazwa sana na Alice. Alianza tayari kuyapanga maisha ya Stacy. Nashangaa kama hakumpangia mpangilio ya kazi. Kama ingekuwa angependa vile yafanya, angempangia jinsi ya kuwatayarisha watoto kwenda shule, kuwatengenezea kifungua kinywa, kuwaendesha watoto shuleni na kuwarudisha, na mambo yote ambayo wangetaka. Na hilo gari ambalo pia anasema kwamba ukimpo linamharibu, pia angesema hafai kuliendesha. Na pia alipe mafuta ya gari na pesa zake za mfukoni. Na pia kukaa na watoto wakati wa likizo bila kulipwa chochote. Mwanamke huyu kweli alifikiria kwamba hiyo mimba ya ghafla ndio ingekuwa itamruhusu kwenda kwa nyumba ya mtu na kuwanda kwa mtu ambaye hata hajamuoa, katika nyumba ambayo hata hana chochote. Jamani. Lakini afadhali ni mabadiliko kumwona kwamba mwandishi aliachana na huyu mama wa kambo ambaye angegeuka kuwa balaa kabla balaa yenyewe ianze. Snow Macarons akamwambia, sehemu ya kushangaza ni kwamba hivi vitabia vya Alice vingeenda kutoka
kutoka kung'ang'ania kulipa ada ya nyumba na kuenda tu kulipa kulipa 15% ya matumizi, na pia angeweza kuwapa watoto wake pesa ya mfukoni. Pengine angeweza kuwapa $100 kama vile stress anapata, lakini angewapa hata $50 na kusikizana na stress kwamba asiwaambie kwamba yeye anapata kiasi gani. Responsible Match akasema, mimi sijaelewa watu ambao wanaingia katika mahusiano na mtu ambaye ana watoto na kutarajia kwamba yule mtoto atawekwa nyuma, yeye ndiye atawekwa mbele. Pia ni kosa la kwa sababu hakulifikiria hili jambo, kwa sababu kulikuwa kuwe na watoto 6 kati yao wawili. Chupagatos akamwambia, hasa mtu ambaye tayari ana watoto, ingekuwa Alice si mzazi, ningesema kwamba pengine halielewi jambo la kuwa mzazi, lakini ana watoto 4. Haya, wa mwisho Freibad akasema, kando na hali ambazo huwa zinanifanya nifurahi sana wakati ninaona wazazi wakiweka mahitaji ya watoto wao mbele kabla ya wapenzi, ninafikiri kwamba kuna mambo ambayo ni magumu katika wakati unapowaleta watoto wa kambo na waonyeshe kwamba wewe si mzazi, yaani waonyeshe kwamba huwapendi kama vile unavyopenda watoto wako, lakini pia unatarajia kwamba mzazi wao akuweke wewe mbele. Hili ni jambo la kushangaza sana.